picha yetu ikianza tukiona na kijana akiwa anaenda kupata jiko. Kijana mwingine akiwa amelala. Ghafla anashtuka. Moyo wake unamwambia mpenzi wake anayempenda tangu utotoni anaolewa. Itabidi asafiri kuelekea Singapore ili kuzuia ndoa hiyo. Akaona ndege inamchelewesha. Anakimbia juu ya magorofa. Yote hayo ni kwa sababu ya mapenzi. Amempanda mpaka chui. Ni kijana wa ajabu sana. Na huku mpenzi wake akiwa anaolewa. Mama! Mpaka anapaa juu angani kuelekea huko. Saja! Nampenda sana huyo mwanamke. Little briefcase. Mkamate huyo. Analeta masiana wake za watu. Anaenda kutua nini? Anatua nini jamani? Mama. Ametua kanzu kutoka Kanzu Nation. Amempatia ile kanzu. Mashallah, amependeza. Kwa moyo wa kipekee amemkubalia kijana huyo amoe binti huyo.